Emmanuel Nyalali, meneja wa miradi wa soko la Hisa Dar es Salaam. Shughuli kuu za soko la Hisa Dar es Salaam ni pamoja na kuwezesha makampuni kupata mitaji mikubwa ya biashara kwa kuuza hisa na hati fungani, yani bonds kwa umma, na pia kuwezesha serikali na taasisi kupata fedha kwa ajili ya miradi mikubwa ya maendeleo kwa kuuza hati fungani kwa umma. Kwa ujumla, serikali, taasisi na makampuni yanaweza kuuza moja kwa moja kwa umma dhamana, yani hisa na hati fungani kupitia soko la awali. Haya, soko la awali ni la muda mfupi, yani katika kipindi ambacho kampuni, serikali au taasisi inaruhusiwa kuuza dhamana zake kupitia mawakala wake, yani mabenki na madalali wa soko la hisa. Pia katika soko la awali, bei ya hisa au hati fungani inathaminishwa na mwamuliwa anayetoa dhamana, na mara nyingi huwa ni bei moja kwa kila hisa au hati fungani. Soko la awali limeshafunguliwa, wawekezaji wanaweza kununua dhamana za hisa na hati fungani hizo kupitia soko la pili, yani secondary market, katika minada ya soko la hisa inayoendeshwa kila siku za kazi. Bei ya hisa na hati fungani kwenye soko la pili inatokana na nguvu ya soko, yani supply and demand kwenye soko katika kipindi husika. Hata hivyo, bei ya hisa na hati fungani kwenye soko la pili inatokana na nguvu ya soko, yani supply and demand kwenye soko katika kipindi husika. Bei ya soko pia inatokana na taarifa mbalimbali za kampuni inayohusika, taasisi au mradi, na sekta husika, na hali ya uchumi wa nchi kwa ujumla. Mauzo ya hisa na hati fungani katika soko la pili yanafanyika kwa kupitia madalali wa soko la hisa, yani stock brokers, ambao wana leseni iliyotolewa na mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, DSE. Hata hivyo, kwa hivi sasa inawezekana kununua, kuuza hisa na hati fungani kupitia mtandao wa DSE Hisa Kiwanjani, ambayo inawezesha wawekezaji kuwafikia madalali wa soko la hisa kupitia simu zao za mikononi wakiwa sehemu yoyote. Soko la hisa linavutia wawekezaji kuwekeza kwenye dhamana zilizoorodheshwa kwenye soko la hisa kutokana na uwezo wa kuthaminisha dhamana hizo kupitia bei ya soko, yani price discovery, na pia kutokana na misamaha ya kodi iliyotolewa na serikali kwa wawekezaji kwenye soko la hisa. Pia kwa upande mwingine, makampuni, taasisi na serikali hupendelea kutumia soko la hisa kuboresha dhamana ili kupunguza gharama ya kupata mitaji ya biashara na fedha ya miradi ya maendeleo kutokana na nguvu ya soko na upana wa uwekezaji, yani investor diversity, inayopatikana kwenye soko la hisa.